these efforts in line with the commitment. Na basi mtazamaji, ni mkutano ambao utaendelea, tutaweza kukuletea yale ambayo yatajiri katika mkutano huo ama msimamo ambao utachukuliwa kuhusiana na hatma ya wakimbizi. Lakini kwa sasa mtazamaji, nitakupeleka katika kaunti ya Mombasa ambapo tunaarifiwa kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga anazungumza ama amekutana na waniaji wa viti mbalimbali katika kaunti hiyo ya Mombasa, na kwa sasa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anazungumza na waniaji hao. Free and fair nomination. Nani mwingine ana doubt hiyo? So you are here today. Safari iliyoko mbele yetu ni kubwa sana. So tuwache mzaha. Tusichukulie hii mambo kama ni mepesi, my friend. Adui wetu hayuko kwa hii room. Adui yuko huko nje huko. Uhuru Kenyatta na William Ruto. Huko nje huko.